Hey, her power is just a bunch of goons. I see. If I ever tell you about Gladys, you would say I don't know what I know, but murder she wrote. For real, for real. Ae, Sifuna metamba, na babu winu na dieria kumechacha. Karibuni kwenye kundi la wantam, na Orengo alipofika, alifunika. I know this stupid girl, her name is Gladys. Nasikia vile inaingiana? Gladys Maxine. Na ndiye alikuwa ametuandikia murder she wrote. The same language we're using right now. We are calling what happened in Homa Bay goonism. That was beyond goonism. That was a kill order. And it is a failed assassination attempt on Sifuna. Why didn't Sifuna plan to kill himself in Kitale? Kwa nini hakupanga hizo vitu in Kitale? In all these rallies tumekuja. Homa Bay ndio inakuwa declared a no-go zone. And when we are on the topic of hate, violence and the vote, there are two kinds of hate in this country today as we speak. One is a revolutionary hate, which is very instrumental in changing a country's political processes and bringing societal evolution. And the other kind of hate we have is genocidal hate. And let us not just put a blanket on it ati tuseme sasa ilikuwa goonism ni watu tu walilipwa. We have gone beyond that. Homa Bay shifted the conversation on goonism and violence in Kenyan politics. What happened in Homa Bay should be called by its name, mpaka surname iwekwe hapo ndani. It was Gladys Wanga trying to assassinate people. It has been alleged that she was paying people, goons. Ae, Sifuna metamba, na babu winu na dieria kumechacha. Karibuni kwenye kundi la wantam, na Orengo alipofika, alifunika. Wakaja na madrama, na rali zetu ni telenovela. Wakabeba na mawe, kumbe komando amefunga tawe. Wakaita polisi, kumbe polisi pia ni shabiki. Wakatimua Osotsi, wakampata na sosi mezani. Sifuna metamba, na babu wine na dieria kumechacha. Karibuni kwenye kundi la wantam, Gisairo na t-shirt alifunika. Yani wimbo hata you don't need to change anything. Vile tu iko hivyo tu, DJ Spider afanye tu kichikichi. Juu, tell me why Sauti Sol wanasema wakafunga milango, wakatupata tuko ndani nao. Wakaita Wakanjo, kumbe ni sisi walipasalo. Wakazima mitambo, shabiki wakabaki kwenye dance floor. Na iwe funzo kwao, tunaongoza wanafuata nyayo. Sifuna metamba, na babu wino na dieria kumechacha. Karibuni kwenye kundi la wantam, Polina alipofika, alifunika. Najua hiyo story ya kufunika. Wakifunua tunafunika, wakichafua tunasafisha, na wakianika tunaanua, wakiapisha tunapisha. Sifuna metamba, na babu wino na dieria kumechacha. Karibuni kwenye extravaganza, Mwashako walipofika, alifunika. Yani Kenya yote iko lockdown. Thank you Sauti Sol, by the way. I know this stupid girl, her name is Gladys. Nasikia vile inaingiana? Gladys Maxine. Na ndiye alikuwa ametuandikia murder she wrote. Her power is just a bunch of goons. I see. If I ever tell you about Gladys, you would say I don't know what I know, but murder she wrote. For real, for real. Murder she wrote. Na tukinini. It's not an odd song, I see now. It's not an odd song to come here that time. It is not. And it was that serious, like you had to like flee, you had to leave in the back of a van, a food van. So when I came back here, as I was thinking that song, nikakuja nyumbani nikasema, I'm going to sing the song, Murder She Wrote. But as we were singing with my colleague, I don't know, somehow,
there's something we were searching for kwa nini. Then wimbo kina Sauti Sol, rumba imetamba, kitu imesearchiwa sana leo. Facebook, X na TikTok. Yes, Sifuna ametamba. yes, Sifuna ametamba. Wait a minute. Yes. Wewe ni SG ama ni msanii? Unajua hii vita ya kupata nini one time kuachieve inataka ukuje na all your powers. So kama wewe ni Sifuna na pia bado unaweza fanya kichikichi kama DJ Spider. Hizi vitu tunashika from all sides. You are multitasking SG. Yes. Ninasema tukimiss kutoka side ya USG kwa hii side ya usanii tutamgonga. Hii biashara ni serious. On a serious note. Yes. Sifuna ametamba. Na Babu Wino na Diaria. Start from Sifuna ametamba. Na Babu Wino na Diaria kumechacha. Karibuni kwenye kundi la Wantam na Orengo alipofika alifunika. Acha. Hata kama nimeona watu wakicomment inakaa original kuliko original. That was so fine. That was so smooth. I appreciate it. Wait, watu hawajachangamkia for nothing. What was going on in your mind? It is actually, you see the way Kenyans love to make memes and jokes about really traumatic situations. Unajua hata Kasongo is from the trauma of being lied to. We experiencing all right. Tukamuita Kaongo. Ati aka kamzee ni Kaongo. Kidogo hivi Kasongo Okay. Mobali nangai. Okay. Ni kwa sasa Kasongo. But ukweli the background is uongo wake uliumiza Wakenya mpaka unaona nikilia sitamaliza huu mwaka kulia. So it's a put at ease technique ya Wakenya. Yes. To survive. Yes. It's a trauma response. So the song hii yenye imetrend Sifuna ametamba na ukweli ametamba. Cannot take that away from him. It's a fact. Yes. It's a Sifuna moment. It's a God moment. Because Sifuna is a God-given leader kwa Wakenya. Amen. So I was in Homa Bay. Yes. Na nimetoka hapo nimeona magari zina smoke hivi. By the way, I think I was among the last people to leave Homa Bay. Yes. Because the roads were impassable. Violence. Tulitoka na gari ya Nissan ya kubeba chakula. Ndio mimi ilinitoa Homa Bay. Hizi zinapata nyuma zina viti. Tukiwa tumelala chini hapo nyuma. So as I was lying down there, originally I was not supposed to sing. What happened to the cars that ulienda nayo hapo? Moja ilianguka accident kwa sababu hiyo vurugu kukimbia. And then of course there was the unrest. Hakuna vile tungeweza kupita nayo during that time. Ina identify haraka. Ilikuwa the sound car, ilikuwa na So hapo tungemalizia tukuchomwa. So as we were living inside of that van, hakuna viti, tumelala chini. That is when I start to listen to music to calm myself because I love music. So the first song I wanted to do was actually the song Murder She Wrote. Murder She Wrote. You mean that song came to your mind? I know this little girl. Imagine that hizo ndio nyimbo naimaga kujikalm. So nasikizanga. Hiyo ni kujidistract. Nilikuwa nataka kuelewa what just happened to us. Ndio sasa hiyo wimbo ya I know this little girl, her name is Maxine. Her beauty is like a bunch of roses. If I ever tell you about Maxine, you would say I don't know what I know, but Murder She Wrote. So kwa akili yangu nikasema I know this stupid girl, her name is Gladys. Nasikia vile inaingiana. Gladys Maxine. Na yeye alikuwa ametuandikia Murder She Wrote. Her power is just a bunch of goons. If I ever tell you about Gladys, you would say I don't know what I know, but Murder She Wrote. For real. Murder She Wrote. Na tukinini. It's not an odd song I see now. It's not an odd song to come here that time. It is not. And it was that serious. Like you had to live in the back of a van, a food van.
So when I came back here, as I was thinking that song, nikakuja nyumbani nikasema I'm going to sing the song Murder She Wrote. But as we were singing with my colleague, I don't know, somehow there's something we were searching for kwa nini. Then wimbo kina Sauti Sol, rumba imetamba. Unajua hata nimesahau vile wimbo wenyewe unaenda juu sasa niko na hii nini. Nyingine imetaka baba. So nikajipata nimesema Sifuna metamba na babu wino na dieri ya kumechacha. Akaniambia what did you say? Hapo pulo akakuwa spider, akakuwa kichi pulo. So that is when we start to conceptualize the idea, yeah, this is actually a good song. It's much so phonetic. At a small tune and melody inafungua tu servers, inafungua pages and it's not Sifuna the individual, Sifuna the idea. Sifuna the individual just represents a bigger philosophy, an idea, and an idea which is accountability, respect to the rule of law. Na watu wanataka to be involved in the decision making of this country, the youth. Yes. So nika Sifuna metamba na babu wine na dieri ya kumechacha, karibuni kwenye kundi la one time na Orengo alipofika alifunika Sasa ikabidi sasa uwezi imba chorus uachie hapo. That's